sura ya saba, moyo unaopenda. Sehemu ya kwanza. Wawafundishe wanawake vijana kuwapenda waume zao. Tito 2 mstari 4. Nilipokuwa nikisoma na kukaribia mwisho wa Agano Jipya, sikujua kwamba Mungu alikuwa ameokoa ufunuo wake wa kusisimua kuhusu kuwa mke wa mwisho. Katika usomaji mfupi wa Tito, niligundua kwamba baada ya Mungu, ninapaswa kuwa na mume wangu moyoni mwangu kwanza. Huo ndio utumizi wa wazi wa maagizo ya Mungu kwa wanawake wazee katika kanisa, ambao wanapaswa kuwafundisha wanawake vijana jinsi ya kuwa wanawake wanaopendeza moyo wa Mungu mwenyewe. Jambo la kwanza ambalo wanawake walioolewa wanapaswa kujifunza na kutenda ni kuwapenda waume zao, mstari wa 3-4. Upendo na hisia, lakini vitendo kwa wakati mmoja. Niliposoma Tito 2 mstari wa 4 katika Biblia yangu, nilifikiri, vema, bila shaka ninampenda mume wangu. Lakini nilikuwa na uhakika kile ambacho Mungu alimaanisha. Nilitembea tena kupitia maktaba yake. Nilichopata kwenye safari hiyo iliyobarikiwa kilinifunulia kipengele kingine cha misheni yangu ya kazi kwa niaba ya Mungu. Hebu nielezee. Mungu anapenda agape, neno la Kigiriki, wewe na mimi bila masharti. Bila kujali milipuko yetu. Na hakika sisi wake tunapaswa kuwapenda waume zetu kwa aina hiyo ya upendo usio na masharti. Hata hivyo, Mungu alipotuagiza kuwapenda waume zetu katika Tito 2 mstari wa 4, neno analotumia ni phileo, ambalo linamaanisha upendo wa marafiki, upendo unaothamini, kufurahia, na kumpenda mume. Ni lazima tuthamini na kujenga urafiki naye. Tunapaswa kuwaona waume zetu kama marafiki zetu wakubwa na kutaka kuwa nao zaidi kuliko mtu mwingine yeyote. Ndiyo, lakini jinsi gani? Inakuwaje kwamba mke anaweza kusitawisha moyo wa upendo, moyo uliotayarishwa kumtegemeza mume wake kwa njia ya vitendo, mpaka kifo kitakapotutenganisha? Amua kumfanya mumeo uhusiano wako namba moja wa kibinadamu. Uhusiano wetu na mume wetu unapaswa kuwa wa maana zaidi kuliko uhusiano tunaofurahia na wazazi wetu, marafiki, jirani mwema, kaka au dada, rafiki bora, na hata watoto wetu, na jinsi tunavyotumia wakati wetu inapaswa kuakisi mpangilio wetu wa vipaumbele. Nilijifunza mengi kuhusu maamuzi ya aina hii nilipokuwa nikisoma kitabu kilichoandikwa na mama na binti walioolewa. Jill Briscoe na Judy Gold. Kabla tu ya binti yake kuolewa, Jill aliketi naye chini na kumwambia kwamba mara tu atakapoolewa, hangeweza kurudi nyumbani, kwa kuwa hakuwa tegemezi kwa wazazi wake, hata kidogo. Kisha binti huyo aliandika hivi, mapema katika ndoa yetu, mimi na Greg, karibu mara moja nilipokea simu wakati wowote nilipokuwa na tatizo au habari njema ya kushiriki. Lakini kwa kawaida, mama, kabla sijamaliza kupiga nambari yako, ningetambua nilichokuwa nikifanya, na ningehakikisha kwamba Greg alijua hilo kwanza kabla ya kukupigia simu. Judy pia alimuuliza mama yake, je, unakumbuka wakati ambapo mimi na Greg tuligombana hivi karibuni na nilikuita kwa mafuriko ya machozi? Jambo la kwanza uliloniambia lilikuwa, je, Judy, je, Greg anajua unanipigia simu? Ninasema, hongera sana mama huyu ambaye kwa hiari yake anaacha nafasi ya kwanza katika uhusiano wake na binti yake, na kumwonyesha jinsi ya kumfanya mume wake uhusiano wake wa kwanza wa kibinadamu. Baada ya yote,
Mungu anasema kwamba tunapaswa kuondoka na kushikamana, kuacha wazazi wetu na kushikamana na wenzi wetu, Mwanzo 2 mstari wa 28. Wazazi wanapohusika katika ndoa ya watoto wao, amri za Mungu zisipozingatiwa na vipaumbele vyao vya mahusiano kutotii, matatizo hutokea. Katika kitabu, Building a Great Marriage, mwalimu wa Biblia Anne Ortlund anapendekeza kwamba wenzi wa ndoa wafikirie kutia sahihi mapatano ambayo yanaeleza waziwazi hali kati ya wahusika wawili wa ndoa na wazazi. Inaweza kuandikwa kama ifuatavyo: sihitaji tena kutoa hesabu kwa wazazi wangu. Nimeachiliwa kutoka kwa mamlaka hiyo, ili kuunganishwa kwa furaha na usalama na mwenzi wangu. Chungaji katika kanisa langu ni pamoja na ahadi kwa wazazi wakati wa sherehe ya harusi, wao kimsingi huahidi kukaa nje ya ndoa ya wanandoa wapya. Wakati wowote ninapomshauri msichana aliyeolewa, mimi humtia moyo kwa shauku azungumze na mama yake na mama mkwe wake kuhusu mapishi, ustadi, ufundi, mapendezi, Biblia, na ukuzi wa kiroho. Lakini nasisitiza ninapokuambia usizungumze na yeyote kati ya wanawake hao wawili kuhusu mume wako. Na hiyo inafanya kazi kutoka kwa pembe nyingine pia. Akina mama na mama mkwe hawapaswi kujadili waume zao na wakwe zao na binti zao. Kumweka mume wako nambari moja itachukua muda, kwani unaweza kushughulika na akina baba ambao mara nyingi hupita kutembelea. Jifunze kutopanga mipango na seti ya wazazi au, kwa jambo hilo, na mtu yeyote bila kumwomba Bwana nambari kwanza, na ujizoeze kuishi kulingana na matarajio kama vile, ni wazi utatumia Krismasi nasi, sawa. Au, je, watatutembelea kila Jumapili? Au utanipigia kila siku? Mumeo lazima awe namba moja, elewa hilo. Na watu wengine wanapaswa kujua pia. Anza kuchagua mume wako juu ya mahusiano mengine yote ya kibinadamu. Tena, hii inajumuisha watoto wako. Wanasaikolojia wawili walisema, hatua ambapo ndoa nyingi huacha njia ni kwamba wanawekeza zaidi kwa watoto na kuwekeza chini katika ndoa. Mara nyingi mimi husoma hadithi hii ya maisha halisi. Umechelewa sasa. Barua ya leo itakuwa na sauti ya huzuni. Ninakaribia kukusimulia kisa cha kusikitisha, cha mwanamke aliyeweka watoto wake mbele ya mumewe. Katika miaka hii miwili iliyopita amejihisi mpweke hasa, sababu ni nini? Yeye ni moja wa wale akina mama ambao hawaachii binti yake kwa chochote ulimwenguni, na mwaka huu, wakati mdogo aliingia chuo kikuu, alijizuia. Sasa mwanamke huyo anamgeukia mumewe, kwa matumaini. Mara ya mwisho ulikuwa karibu lini? Hawezi kukumbuka, kama vile hawezi kusahau uchungu. Kwa miaka yote hiyo akiwa katika nafasi ya pili, ilimbidi aishi maisha ya peke yake. Ilimbidi, haionekani kuwa sawa, na bila shaka sivyo. Lakini miaka hiyo yote mke wake alikuwa akizungumza naye, au naye, lakini mara chache alizungumza naye. Fikiria wakati mzuri ambao wangeweza kufurahia sasa ikiwa wangesitawisha urafiki. Najua wanaume wengi sana ambao, watoto wao walipofika, waligeukia njia ya upweke. Na wakati mtu ametembea kwa muda mrefu peke yake, ni vigumu kurudi kuishi na mtu mwingine. Umetumia muda mwingi peke yako, inaonekana ni rahisi kusema, umechelewa sasa. Ungekuwa wa busara kuendelea kuangalia vipaumbele vyako. Unaweza kuwa mama na mke.
Lakini mwanamke mwenye busara anakumbuka kwamba alianza na ataisha kama mke. Tathmini mtindo wako wa maisha, ninamharibia mume wangu. Hiyo ndiyo hasa kumpenda mumeo kunahusu, kumharibu. Hapa kuna njia tisa zilizothibitishwa za kujizoeza katika sanaa nzuri ya kumlowesha mume wako kwa upendo wa rafiki. Nambari ya moja, muombee kila siku. Mtume Yakobo anaona, kuomba kwake mwenye haki kunaweza kufanya mengi, Yakobo 5 mstari wa 16. Hakika hivyo hivyo katika maombi ya mke mwema kwa mumewe. Ili kuweza kumuombea mume wako kwa ufanisi na mara kwa mara, mtengenezee ukurasa katika shajara yako. Andika jina lako kama kichwa, na kisha orodhesha vipengele vya maisha yako unavyotaka kuwasilisha kwa uaminifu mbele za Mungu, karama zako za kiroho, ushiriki wako katika huduma, miradi yoyote au muda wa mwisho kazini, ukuaji wako wa kiroho, nyumbani na ndani, kanisa na ratiba yake kwa kila siku. Ikiwa mume wako si Mkristo, mradi wako mkuu wa maombi ni kumwomba Mungu ayaguse maisha ya mpendwa wako kwa neema ya kuokoa. Ruhusu ukweli wa neno la Mungu mwenyewe kuwa kiini cha maombi yako, ukitumia kweli kama hizi zifuatazo, kwamba Mungu hapendi mtu yeyote apotee bali wote watubu, Pili Petro 3 mstari wa 9, na kwamba anataka kila mtu kuokolewa na kupata kujua kweli, Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 4. Wajibu wa Mungu ni kumwokoa mumewe. Yako ni kuomba kwa bidii unapoendelea kujinyenyekeza kwake kwa upendo, Petro wa kwanza 3 mstari wa 1-6. Unapowekeza muda wako, moyo wako na maisha yako katika maombi kwa ajili ya mumeo, utazinduka siku moja na kugundua kwamba mabishano yamepungua na kwamba kuna hisia tete na hata joto moyoni mwako kwa mumeo. Kwa kweli, haiwezekani kwako kumchukia au kutojali mtu unayemuombea. Zaidi ya hayo, Yesu anafundisha, kwa maana hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako, Mathayo 6 mstari wa 21. Kumkazia fikira mume wako unaposali kutakusaidia kumkazia fikira katika moyo wako, mawazo, na matendo yako. Pia utashangazwa na matunda ambayo yatazaliwa katika maisha yako kama bidhaa ya sala hii, matunda ya ufahamu, furaha, uvumilivu, msaada na utulivu. Ulipomwombea mumeo, Mungu alibadilisha moyo wako mwenyewe. Nambari ya mbili, panga kitu kwa ajili yake kila siku. Ni ukweli kwamba hakuna kinachotokea, ikiwa ni pamoja na ndoa kubwa. Hata mimi na wewe tutake kadiri gani kuwa mke mwenye kutegemeza kwa upendo, utegemezo huo wenye upendo huja tu unapopangwa. Kama Biblia inavyosema, mipango iliyofikiriwa vizuri ni faida safi. Mithali 21 mstari wa 5. Hapa kuna baadhi ya mipango ya kukusaidia kuonyesha mume wako, na ulimwengu wa kuangalia, kwamba yeye ndiye kipaumbele chako cha juu cha kibinadamu. Panga vitendo maalum vya fadhili. Kila asubuhi mimi humuuliza Mungu, nifanye nini kwa Jim leo ambacho kitamsaidia, kumtia moyo, kumfanya ajisikie wa pekee, au kupunguza mzigo wake. Majibu ya swali hilo ni pamoja na kushona kitufe ambacho hakipo, kufanya kazi fulani, kufanya kitu kwenye orodha yako ya, rekebisha, hata kubadilisha soksi kuukuu na kuweka mpya. Mungu awe kiongozi wako. Panga chakula cha jioni maalum. Hii inamaanisha chakula cha jioni ambacho anapenda. Chukua somo kutoka kwa Luisa, rafiki yangu ambaye aliniandikia kutoka kwa nyumba yake mpya huko Oklahoma,
ambapo mume wake ana mizizi. Siku moja kulikuwa na faili yangu ya mapishi ya chakula kwenye meza ya jikoni, na ningeweka mapishi yangu yote kwenye marundo mawili, moja ningeweka na nyingine ningeitupa. Esteban aliingia na kuketi mezani na mimi, akachukua rundo lililokuwa karibu yake na kuanza kulipitia. Oh mpenzi, hii inanivutia. Na hapa kuna mojawapo ya vipendwa vyangu, ambavyo hujavitayarisha kwa muda mrefu. Nakumbuka usiku ule ulipofanya hivi, nashangaa nini kilitokea kwa huyu. Esteban aliendelea kutoa maoni kama hayo. Liz, alikuwa anakagua rundo nitakalolitupa. Nilikuwa nimefanya uamuzi wa kuacha kuhudumia familia yangu nyama nyekundu. Lakini sasa nimeweka mapishi haya yote ya nyama na viazi kwenye kitabu changu cha upishi na ni pamoja na usiku moja kwa wiki kutumikia sahani za nyama nyekundu. Panga wakati maalum peke yako. Nyakati hizo hakika zinapaswa kupangwa. Ilikuwa na wakati wa pekee pamoja watoto walipokuwa wachanga, ningeweka akiba kutoka kwa bajeti yangu ya chakula ili Jim na mimi tuweze kuajiri mtunza watoto kila juma kwa saa mbili. Katika tarehe yetu, tungetembea barabarani kuelekea ukingo wa mbele, kuingia kwenye McDonald's, kuagiza kahawa mbili, na kujaza vikombe vyetu mara kadhaa, na kwa takriban dola moja, kuongea kama tulivyotaka, kwa saa mbili. Wavulana walipokuwa wakubwa na shughuli za nje ya nyumba ziliongezeka, mimi na Jim tulitekeleza sera ya kutumia wakati wa peke yetu kwa faida, kwa kuwa ilikuwa rahisi kuruhusu wakati maalum usitumike na kupoteza nafasi hizo ili kutumia wakati wetu vizuri zaidi, peke yetu sherehe ya upendo. Watoto wetu walipokuwa wakubwa, mimi na Jim pia tulipanga kutoroka kwa wenzi wa ndoa kila baada ya miezi mitatu, zoea ambalo tunaendelea kufanya hata kwenye kiota chetu kisicho na kitu. Safari hizo zilihitaji utafiti mwingi, akiba, na wakati wa kupanga, tulijadiliana kuhusu kulea watoto na marafiki zetu, lakini nyakati hizo za thamani kwa hakika zilistahili. Tungerudi saa 24 baadaye. Upya na kwa kujitolea upya kwa kila moja na kwa ndoa yetu. Panga chakula cha jioni maalum peke yako. Tena, kupanga ni muhimu, na jirani yangu Teresa ni mtaalamu katika hili. Kila Alhamisi alifanya hot dog meat kwa ajili ya wavulana wake watatu. Wiki nzima alikuwa akitangaza usiku wa hot dog, hadi watoto wasingeweza kusubiri kula siku ya Alhamisi saa 3:00 usiku. Baada ya kula chakula chao kitamu cha jioni, hawakuona hata walipokimbizwa kwenye beseni saa 1:07. Na ilipofika saa 1:02 walikuwa wamesoma hadithi, walikuwa wameombewa, na taa zilikuwa zimezimwa. Kisha, Teresa akatoa nguo yake ya meza ya kitani, leso zake, sahani mbili nzuri za China, pamoja na vyombo vyake vya kukata fedha na glasi. Angeweka magogo mahali pa moto na kuwasha mishumaa, kisha akatoa sufuria ya chakula kutoka kwenye oveni. Mishumaa iliwashwa, mwanga hafifu, na abrakadabra. Chakula cha jioni maalum kwa watu wawili. Panga kulaza watoto mapema. Panga kuwalaza watoto wako wachanga mapema kila usiku ili upate wakati fulani wenye maana pamoja na mume wako, bila ushindani kutoka kwa watoto. Kuwa na wakati wa kulala mapema ni njia inayofaa ya kuchagua kampuni ya mumeo badala ya usumbufu na usumbufu wa watoto wadogo.
Ikiwa una epuka nyakati hizi za thamani na za starehe peke yako na mume wako, jiulize kwa nini, kisha upange kurekebisha hali hiyo. Panga kwenda kulala wakati huo huo na mumeo. Ninajua kuwa bundi wa usiku anaweza kuolewa na ndege wa mapema, lakini ikiwezekana, linganisha ratiba yako na ya mumeo. Kufanya hivyo kutakusaidia kuwa timu, na kutakupa fursa zaidi za kumsaidia kuondoka mapema kila asubuhi kwenda kazini, kukuweka kwenye ratiba ya familia, na kusitawisha upendo wa kimwili katika ndoa yako pia. Tena nakuambia kuwa kupanga ni muhimu. Kama nilivyosema mwanzoni mwa sura hii, ni lazima tuwaone waume zetu kama rafiki yetu wa karibu na lazima tujitahidi kujenga urafiki huo naye. Kazi hiyo inahitaji kupangwa, lakini thawabu hakika inastahili jitihada inapotoka kwa moyo wa upendo. Pause ya moyo. Kwa nini usitulie na kumwombea mumeo, rafiki yako nambari moja, hivi sasa? Shukuru Mungu kwa upendo alioweka moyoni mwako kwa mumeo na omba msaada wako katika kumshirikisha. Ukishasema, amina, panga leo kumfanyia mumeo jambo la pekee, jambo litakalotuma ujumbe wa urafiki kutoka moyoni mwako hadi kwake. Na kisha uandae moyo wako kugundua, katika sura inayofuata, sheria zaidi za kumimina upendo wako ndani yake. Sura ya nane, moyo unaopenda. Sehemu ya pili. Wawafundishe wanawake vijana kuwapenda waume zao. Tito 2 mstari 4. Unaweza kufanya nini ili kuwaonyesha waume zetu upendo mchangamfu, wenye urafiki, na wenye kusamehe? Nilikuahidi mapendekezo 9, na hawa hapa wengine. Nong'oneze maombi mumeo unapofikiria njia hizi za kumwonyesha kuwa unamjali. Nambari ya 3, jitayarishe kila siku. Kujitayarisha kwa ajili ya kuwasili kwa mumeo kila siku nyumbani humwonyesha kwamba yeye ni kipaumbele na huwasiliana kuwa una moyo wa upendo. Tayarisha nyumba. Chukua dakika chache kabla ya mume wako kufika nyumbani ili kufungasha vitu haraka. Waombe watoto wasaidie kwa kuweka vinyago vyao. Lengo sio kufikia ukamilifu, lakini badala ya kuunda hisia ya utaratibu na usafi. Marafiki zangu wengi huwasha mishumaa yenye harufu nzuri, kukata na kuandaa shada la maua kutoka kwenye bustani, kucheza muziki laini, kuwasha mahali pa moto na hata kuoka kitu ili mwenye nyumba anaporudi nyumbani apate hisia mbalimbali, ambazo kwa pamoja, wanamwambia, tunafurahi kuwa uko nyumbani. Tayarisha mwonekano wako. Ikiwa alikuwa anatarajia mgeni, angenyooka kidogo, sivyo? Mume wako, kipaumbele chako cha kwanza cha kibinadamu, ni muhimu zaidi kuliko kutembelewa, kwa hivyo anapaswa kupata matibabu bora kuliko yote. Fanya nywele zako, gusa vipodozi vyako, na ubadilishe nguo zako ili usione tracksuit ya zamani uliokuwa umevaa alipoondoka asubuhi hiyo. Vaeni rangi angavu, lipstick, na manukato. Manukato hufurahisha moyo, Mithali 27:91. Baada ya yote, mtu muhimu zaidi katika maisha yako ni karibu kutembea kupitia mlango. Pia waandae watoto. Katika kitabu chake cha kitamaduni, familia ni nini? Edith Schaeffer anabainisha, watu hukasirishwa kwa urahisi sana na watoto wanaonekana kuwa mbaya. Ni vizuri kukabiliana na ukweli kwamba familia nzima italazimika kuchukuliana tofauti ikiwa watavaa kwa hafla hiyo, vyovyote iwavyo.
Nyuso chafu na kuwa na nywele zinazoanguka juu ya uso hazifanyi sherehe bora ya kuwakaribisha nyumbani. Tayarisha salamu yako. Unaweza kuwa na wazo gumu la wakati mume wako anarudi nyumbani kutoka kazini kila siku. Kwa hivyo wachangamshe makaribisho yako huku ukisubiri ifike. Kwa mfano, ikiwa tayari ni giza, washa taa kwenye mlango. Katika nyumba yetu, ningechungulia kwenye dirisha la mbele hadi nilipomwona Jim akiingia kwenye gari lake. Kisha, kwa kuchochewa na nyumbani kwa baba. Wasichana wangu walikuwa wakikimbia kutoka mlangoni nami ili kunisalimia. Pia hakikisha unapanga maneno yako ya salamu. Salamu yako itazaa matunda zaidi ukifanya hivyo. Moyo wa mwenye haki hufikiri ili kujibu, Mithali 15 mstari wa 28, na neno jema hufurahisha moyo, Mithali 12 mstari wa 25. Wakati ambapo mumeo anarudi nyumbani sio wakati mzuri wa kuuliza, ulikuwa wapi? Mbona umechelewa sana? Kwa nini hukupiga simu? Ulichukua maziwa? Pia sio wakati wa kuanza kuorodhesha shida za siku. Kwa hiyo muombe Mungu akupe maneno sahihi, maneno mazuri na ya kukaribisha, maneno yanayolenga mume wako na hali yake ya akili, badala ya yako mpendwa. Jambo la kwanza unalosema wakati mume wako anafika nyumbani anaweza kuweka hali ya jioni nzima. Pia waandae watoto kumpokea baba yao. Hakikisha TV imezimwa. Wape watoto wadogo vitafunio ikiwa vitawasaidia kuondoa manung'uniko na manung'uniko wanapomgoja baba yao na chakula cha jioni. Jifunze kutoka kwa katuni ninayoipenda kuhusu mama na watoto wake wawili wamesimama sebuleni wakiwa na orodha ya mambo ya kufanya. Mama anatangaza, baba yake atakuwa nyumbani dakika yoyote, hebu tupitie orodha. Rimoti ya TV imeangaliwa. Mito ya starehe iliyoangaliwa. Chakula cha jioni, alama. Kampuni ya kanine mwaminifu, alama. Familia ambayo inampenda, imewekwa alama. Familia yako inaendeleaje katika eneo la kupendeza? Tayarisha meza. Kuwa na chakula tayari iwezekanavyo. Hata kama bado haujaanza kuandaa chakula cha jioni, meza iliyowekwa ni ahadi ya mambo yajayo. Mfalme yumo ndani ya ngome. Nchi zenye wafalme huinua bendera ya kifalme juu ya jumba la mfalme anapokuwa anaishi, na nyayo za serf zinaweza kusikika katika ngome yote wakati wa kukaa kwao. Kupitisha mtazamo na mbinu hii, pata watoto wajiunge nawe. Kutakusaidia kustaajabisha na kumpenda mfalme wako atakaporudi nyumbani. Chama. Hapo zamani za kale, katika mahojiano, wanandoa wa Hollywood Mel Brooks na Anne Bancroft walizungumza kuhusu ndoa yao ya miaka 30. Na Anne Bancroft hasa alielezea kuwasili kwa mume wake nyumbani. Kila usiku, dia alikuwa akikaa kwenye kiti anachokipenda na kusubiri mlio wa gari la mumewe, mlio wa matairi kwenye gari la kokoto, ukimya wa injini, kugongwa kwa mlango wa gari na mlio wa funguo, akaingiza kwenye kitasa cha mlango. Lachi ingefunguka, angeshikilia mikono ya kiti chake kwa mikono miwili na kufikiria, mkuu, karamu iko karibu kuanza. Kweli, wewe na mimi hatujafunga ndoa na Mel Brooks, lakini sote tunaweza kufanyia kazi aina hii ya mtazamo wa moyo. Kama Bi Bancroft tunaweza kufurahi kwamba sehemu nzuri zaidi ya siku imefika wakati mume wetu anakuja nyumbani na karamu iko karibu kuanza. Ondoa wageni wote. Maliza matembezi yote mapema kabla ya kuwasili kwa mumeo nyumbani.
anahaja ya kuja kwenye nyumba yenye kelele, iliyojaa mama na watoto. Baada ya yote, yeye ni mfalme. Kaa mbali na simu. Una hakika kuumiza hisia za mtu ikiwa uko kwenye simu wakati mumeo anaingia mlangoni kutoka kazini, iwe ni hisia zake, unapotengeneza nyuso na kujaribu kuwasiliana na uso wako, au ishara kwa mikono yako ikionyesha kidogo, salamu, au utaumiza hisia za mtu wa upande mwingine wa simu. Ninapotangaza kwa ghafla, lazima nimalize. Mume wangu yuko nyumbani, kisha akate simu. Kwa kawaida unajua mumeo anaporudi nyumbani, kwa hiyo panga wakati wa kuacha kupiga na kupokea simu. Tukiwa wake wenye mioyo iliyojaa upendo kwa Mungu na kwa mume wa pekee ambaye amempa kila moja wetu, wewe na mimi tunapendeleo la kuweza kujitayarisha kwa ajili ya kuwasili kwake nyumbani na kumwaga upendo wetu juu yake. Mimina upendo wa Mungu ambao tayari umemiminwa ndani ya moyo wako, Warumi 5:5. Mumeo anapoingia kwenye mlango wa nyumba yako. Kama Martin Luther alivyosema, hebu mke amfurahishe mumewe kurudi nyumbani. Hakikisha hajatendewa au kupokelewa kama mtu aliyeandika maneno yanayofuata. Kufika nyumbani. Unajua, ninaporudi nyumbani kutoka kazini, mtu pekee anayefanya kama anajali ni mbwa wangu. Amefurahi kuniona na kunijulisha. Siku zote mimi huingia kwenye mlango wa nyuma kwa sababu Dora yuko jikoni wakati huo, lakini ananitazama kwa sura ya mshangao na kusema, uko hapa. Inanifanya nihisi kama nimefanya kitu kibaya, ili tu nirudi nyumbani. Nilikuwa nikijaribu kusema salamu kwa watoto, lakini sifanyi tena. Inaonekana kwamba ninapata kati yao na televisheni kwa dakika isiyofaa zaidi. Kwa hiyo sasa, ninamchukua Laika mdogo, mbwa wangu, kumtia chini ya mikono yangu na kuelekea nje kwenye yadi. Ninafanya kama sijali, na labda sipaswi kujali, lakini ninajali. Ninapata hisia kuwa nilichoko hapa ni kulipa bili na kuweka nyumba katika hali nzuri. Unajua, nadhani kama bili zililipwa na hakuna kitu kilichoharibika, una hakika kama kuzimu inaweza kuwa imeenda kwa wiki moja na hakuna mtu ambaye angeona. Najua katika baadhi ya ndoa mke huja nyumbani baada ya mume. Ikiwa ndivyo, unaweza kufanya nini ili kumtayarisha mume wako? Jitayarishe hadi nyumbani. Weka lipstick na kuchana nywele zako. Tumia safari ya kuelekea nyumbani kupanga maneno hayo yenye kutia moyo ya salamu, kisha useme kwa tabasamu, kukumbatia, na busu, bila shaka. Panga kuketi na kuchuchumaa kwa dakika chache ili kushiriki matukio ya siku hiyo. Kuwa na kitu katika akili kwa chakula cha jioni ambacho ni rahisi na dhiki ya chini, na kukuacha na nishati zaidi kwa mume wako. Ingawa amechoka, anaweza kuwasha mishumaa, kuwasha mahali pa moto, na labda kutetemeka na kucheka. Omba mpaka nyumbani. Maombi ni maandalizi muhimu zaidi ya moyo. Wakati wa maombi yako, acha matukio na watu wa siku yako nyuma na uelekeze moyo wako kuelekea nyumbani na kwa mume wako wa thamani. Ombea salamu yake, maneno yake, wakati wake wa chakula cha jioni, na jioni yake. Muombe Mungu akupe nguvu na nguvu za kimwili. Weka kando matumaini na matarajio yote ya kupokea msaada kutoka kwa mumeo. Ukiipokea, msifu Mungu sana, lakini anza usiku kwa utayari wa kutoa bila kutarajia malipo yoyote, Luka 6:35. Dai mbele za Mungu kwamba mume wako mpendwa ni namba moja na umwombe furaha yake katika kumtumikia.
Namba Mpendeze. Ikiwa mumeo ni mfalme wa ngome, hakika atafurahia kumpendeza. Na hii inamaanisha kuzingatia kwa uangalifu matakwa yako, unayopenda, na usiyopenda. Na hilo linahitaji juhudi kidogo. Rafiki yangu Gabriela ameolewa na mpenzi wa michezo hasa besiboli, hivyo baada ya miaka mingi kubishana kuhusu tabia yake ya kutazama michezo kwenye TV kila Jumamosi, aliamua kuungana na mumewe katika ladha yake maalum. Kwa hivyo wiki moja kabla ya msururu wa dunia, Gabriela alinunua jezi na kofia mbili za Los Angeles Dodgers wakati wa mchezo, aliandaa chakula cha jioni cha hot dogs za urefu wa miguu kwa mtindo wa Dodger. Wote wawili walifurahia sana tukio hilo. Sonia, rafiki yangu mwingine, alikuwa na changamoto kubwa zaidi lilipokuja suala la kumpendeza mume wake. Gustavo ni zimamoto katika idara ya zimamoto ya Los Angeles, na anapenda kifungua kinywa cha mkulima cha nyama ya nguruwe, mayai, kahawia na toast kabla ya kwenda kazini. Hivyo Sonia huamka saa 4 asubuhi ili kumwandalia kifungua kinywa anachohitaji kabla ya kwenda kazini saa 5. Jim wangu anapenda vitetemeshi vya chumvi na pilipili kwenye meza. Mume wa Monica anapenda kusoma gazeti asubuhi kabla ya kwenda kazini. Wakati mume wa Elena anakuja nyumbani kupumzika, hapendi kuona vitu vya kuchezea vilivyotawanyika sebuleni. Mume wa Claudia hapendi kwamba sehemu ya juu ya jokofu ni chafu, kitu pekee ambacho anaweza kuona. Mume wako anapenda nini na hapendi nini, rafiki mpendwa? Na unafanya nini kujibu wapendavyo? Nambari ya 5, jihadharini na muda wako pamoja naye. Mfanye mumeo awe kipaumbele cha kwanza cha kibinadamu unapopanga wakati wako, badala ya kumchukulia kama mlezi wa watoto na kutoka nje ya mlango kwenda kufanya manunuzi mara tu afikapo nyumbani. Mke mmoja na mama alieleza hivi, wiki hii iliyopita nilifanya badiliko ndogo kwenye utaratibu wangu wa kila juma ili niweze kumtanguliza mume wangu. Kwa kawaida mimi hufanya ununuzi wa mboga nyakati za jioni huku mume wangu akimwangalia mwana wetu wa miaka 2. Nimefanya hivi tangu mwanangu alipokuwa na umri wa kutosha kuchukua vitu nilivyoweka kwenye kikapu. Nilifikiri kwamba nilipoenda kufanya ununuzi usiku, singelazimika kutunza kwamba vitu vilitupwa nje ya kikapu, au kwamba vilibanwa au kutikiswa. Ningeweza pia kuifanya haraka sana ikiwa ningeenda peke yangu, hivyo kuokoa muda wangu. Hata hivyo, juma lililopita nilitambua kwamba hayo hayakuwa matumizi bora ya wakati wa mume wangu, kwa hiyo nilienda kununua vitu mchana. Haikuchukua muda mrefu zaidi, na mume wangu inaonekana aliithamini. Zingatia yafuatayo kama kanuni ya jumla, haijalishi umeoana kwa miongo mingapi, ikiwa mume wangu yuko nyumbani. Niko nyumbani. Rafiki yangu Alba alilazimika kuchagua kati ya wakati pamoja na mume wake na wakati wa funzo la Biblia la wanawake wetu, wakati siku yake ya kupumzika ilipofika siku ile ile ya funzo. Alba aliomba na akachagua kuwa pamoja na Santiago. Akichagua kwa usahihi kusitawisha uhusiano wake wa kwanza wa kibinadamu, hakuhudhuria mafunzo ya Biblia Jumatano asubuhi. Kuwa nyumbani na mumeo usiku ni muhimu pia. Ni rahisi kujaza jioni na mambo mazuri na kukosa kufurahia bora zaidi, wakati na mume wako. Mwanamke mmoja alisema kwamba hakujua mume wake alikuwa wapi usiku. Lakini usiku mmoja alikaa nyumbani,
Natazama. Bibi Billy Graham ni mke anayejua thamani ya kulinda wakati na mume wake. Baada ya kumtembelea Ruth Graham nyumbani kwake, mwandishi wa habari anayemhoji aliripoti, kila kitu kinaelekezwa kwa Billy anapokuwa Montreal, nyumbani kwake. Ruth anakataa kuwa na ratiba thabiti wakati Billy yupo. Utaratibu wa kila siku umeundwa kwa uangalifu kulingana na mumewe. Jirani wa familia ya Graham aliandika hivi, kwa sababu Ruth anaishiwa na biashara Billy anaporudi nyumbani, marafiki zake humuita tauni. Je, ungependa kuwa na mradi kama huo jinsi gani? Nambari ya sita, mpende kimwili. Soma barua ya kwanza kwa Wakorintho 7 mistari 3 hadi 5. Kanuni ya msingi kwa ndoa ni kutoa mapenzi kwa mwenzi. Wimbo ulio bora kwa maelezo ya upendo wa kimwili katika ndoa na Mithali 5 mstari wa 19 inasema kwamba mume wetu anapaswa kulewa na upendo wetu wa ngono. Nakumbuka niliposikia Mungu akichukua upendo wa kimwili kwenye semina niliyohudhuria nilipokuwa mgeni katika Ukristo. Nilivutiwa sana na kusadikishwa hivi kwamba nilienda nyumbani moja kwa moja na kumtangazia Jim kwamba nilikuwa tayari kimwili kwake wakati wowote kwa maisha yetu yote pamoja. Huenda hilo lilikuwa itikio lenye msimamo mkali, lakini alitaka kutenda kupatana na neno la Mungu, na Jim akapata ujumbe huo. Nambari ya saba, mwitikio mzuri kwake. Tumezungumza juu ya kuchagua maneno chanya kwa kujibu, neno au kifungu kama, bila shaka, mzuri, hakuna shida, nimepata, sawa, ninaelewa. Hakika, chochote unachotaka, mpendwa. Na, super, ona alama za mshangao. Hebu wazia ukosefu wa mvutano katika nyumba ambapo mawazo, maamuzi, na maneno ya mume hupokelewa kwa upole badala ya upinzani, kukataa, au kukemea. Jibu lake la neema na la haraka hutengeneza mazingira ambayo hayatishi kuwasiliana au kuuliza maswali kama vile, ni lini tungefikiria kufanya hivyo, tungelipaje kitu kama hiki, hii inaweza kumaanisha nini kwa watoto? Na, je, kuna taarifa nyingine yoyote tunayohitaji? Linganisha jibu lako na sandwich uliokuwa ukitengeneza. Kipande cha kwanza cha mkate kitakuwa majibu yako ya awali, chanya, bila shaka. Mambo kwenye mkate huo, nyama, letuke. Tomato, ne, ka, yatakuwa maswali ambayo unauliza ili kufafanua. Maswali kama haya niliyoyataja hivi punde. Kipande cha mwisho cha mkate kitakuwa majibu yake ya utiifu, mwingine chanya, bila shaka. Acha nikuambie kuhusu sandwich niliyotengeneza mara moja. Asubuhi moja mapema, nilipokuwa nikikausha nywele zangu, Jim aliniuliza ikiwa ningeweza kumsaidia kupata kitu. Wazo langu la kwanza, katika mwili, lilikuwa. Je, husikii? Ninakausha nywele zangu. Chaguo la chini la ubinafsi na bora lilikuwa kupiga kelele juu ya kelele ya Drier, hakika. Nitarudi nawe mara tu nitakapomaliza kukausha nywele zangu. Lakini Mungu alinipa hekima ya kuchagua ubinafsi mdogo na bora zaidi. Nikasema, hakika, kipande cha kwanza cha mkate huku nikizima kikaushio. Kisha nikamuuliza mume wangu, hapa ni kujaza kwa vipande viwili vya mkate, je, unahitaji mimi kufanya hivyo hivi sasa au nina muda wa kukausha nywele zangu? Ingawa niliuliza swali, nilikuwa tayari kufanya lolote ambalo Jim alisema, kipande cha pili cha mkate, kile cha kuwasilisha. Niliacha ili niweze kuwasiliana na Jim, nikionyesha nia yangu ya kumtumikia.
Bila shaka aliniruhusu nimalizie nywele, lakini jambo lilikuwa kupatikana kwangu na hamu ya kumjibu. Jibu langu rahisi lakini chanya lilimaanisha hakuna mapambano ya madaraka, hakuna chuki, hakuna maneno ya uchungu kwa sauti kubwa, na njia bora zaidi ya kuanza siku yetu. Namba 8, msifuni. Nina wachache sana, kamwe, katika maisha yangu, lakini msingi, kamwe, ni kamwe kumkosoa au kusema vibaya kuhusu mume wangu na mtu yeyote. Badala yake, ninajaribu kufuata ushauri wa hekima na wa vitendo wa mwanamke mcha Mungu katika kanisa letu. Loraine anatabasamu na kusema, mabibi, kamwe usiache nafasi ya kumbariki mume wako hadharani, na ninaongeza, usisahau kuwabariki uso kwa uso pia. Ukijikuta unamkosoa mumeo, funga mdomo wako haraka na ufanye mambo haya matatu. Chunguza moyo wako. Chuki huchochea ugomvi, bali upendo hufunika maovu yote, Mithali 10 mstari wa 12. Kuna kitu hakiko sawa katika mioyo yetu, kwani moyo wa upendo huweka uzio wa faragha juu ya makosa na kushindwa kwa wengine. Mapenzi si porojo. Tafuta suluhu. Ikiwa eneo zito la maisha ya mumeo linahitaji umakini, chukua njia bora kuliko kumkosoa. Badala yake, jitoe katika kuomba, na ikiwa unahitaji kunena, fanya hivyo baada ya maandalizi mengi na maneno ya neema, matamu na yenye kutia moyo, wa Efeso 4 mstari wa 29. Na Mithali 16 mstari wa 21 hadi 28. Unaweza pia kuhitaji kuzungumza na mshauri, lakini kumbuka kuwa muda wako na mshauri si kupeperusha mambo na mumeo, bali ni kutafuta msaada kwako mwenyewe ili uweze kukabiliana na tatizo hilo kwa ufanisi. Jipe lengo. Amua kutozungumza kwa uharibifu juu ya mumeo bali umbariki katika kila fursa. Kumbariki mumeo hadharani, na faragani, ni njia ya kupanda mbegu za upendo kwake moyoni mwako. Nambari 9, omba kila wakati. Tumekuja mduara kamili. Tunaanza na maombi na kumalizia kwa maombi. Mwanamke anayeupendeza moyo wa Mungu mwenyewe ni mwanamke anayeomba. Je, ni wakati gani maombi hufanya tofauti? Jaribu kuomba nyakati hizi. Kabla ya kuombea asubuhi. Wakati wowote yuko nyumbani. Kabla hajafika nyumbani. Usiku kucha. Akiwa njiani kujibu simu, anaweza kuwa yeye. Unaporudi nyumbani na tayari yupo, tumia kila fursa wakati wa mchana kumwomba Mungu akuwezeshe kuwa aina ya mke mwenye upendo na msaada anaotaka uwe. Jibu la moyo. Hakika uhusiano muhimu zaidi katika maisha ya ndoa ya mwanamke unastahili uangalifu wako zaidi. Sura hii na zilizotangulia zinatoa umaizi wa vitendo kutoka kwa Biblia, kutoka kwa vitabu, kutoka kwa maisha yangu mwenyewe, kutoka kwa uzoefu wa wake wengine, na hata kutoka kwa mapendekezo ya waume. Kwa muhtasari, mke anayempenda mumewe ni mke anayeomba, kupanga, kuandaa, kufurahisha, kulinda, kutoa upendo wa kimwili, majibu chanya, na kisha kuendelea kuomba. Weka orodha hii yote katika vitendo na utakuwa ukiwasiliana na kupenda, yenye nguvu zaidi kuliko maneno yanavyoweza kuwasilisha. Na kumbuka kuwa moyo unaopenda ni moyo unaopanga mipango. Kwa hivyo fikiria na ufanye kazi, ukimwonyesha mume wako upendo ulio nao moyoni mwako. Rafiki mpendwa msomaji wa kike, kwa niaba ya timu ya Kikristo ya Paul Girls,
ninakusalimu na kukubariki na ninafurahi kwamba unafurahia kazi hii ambayo tumekuandalia kwa unyenyekevu. Tunataka kukushukuru kwa kuungana nasi katika mradi huu ambapo lengo letu ni kubariki maisha yako kwa vitabu vinavyojenga maisha yako ya Kikristo. Pia kukupa marekebisho katika lugha yako ili uweze kuyafurahia na kuyaelewa kwa urahisi. Sasa tungependa kusoma maoni na mapendekezo yako kuhusu matoleo yajayo ya vitabu ambavyo ungependa kusikia katika lugha yako ambavyo bado hujaweza kusikia. Ikiwa ulipenda kazi hii ambayo tumekuandalia hasa, tunakuomba utusaidie kukua kwa kupenda chaneli na kujiandikisha, na hivyo kufikia waumini wapya ambao wanataka kulisha maisha yao ya Kikristo. Tunatazamia kukuona wiki ijayo ili kuendelea kufurahia sura mpya za kitabu hiki kiitwacho Mwanamke Kulingana na Moyo wa Mungu, kilichoandikwa na Elizabeth George, mwandishi wa kitabu hiki na vingine vingi vinavyohusu maisha ya Kikristo ya wanawake. Pia mke wa Jean George, mchungaji na mzungumzaji wa Kikristo. Tufuate katika mfululizo huu mpya iliyoundwa na iliyoundwa mahususi kwa ajili ya wanawake wa Kristo, ambapo tutajifunza jinsi ya kuwa mwanamke mwenye moyo tayari kwa mapenzi ya Mungu. Wiki ijayo tutaendelea kujifunza jinsi ya kuwa na moyo wa mwanamke unaothamini nafasi ya mama na kuwaombea watoto wake katika maombi.